wazalendo, kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walalaoi, mwache mtukufu gavana wa Kisii mheshimiwa Simba Arati mwenyewe. Kuna swala lazima tukubaliana nayo, na wakati jamii wa Kikuyu wanajipanga, leo mtukufu gavana Simba Arati ameongea huku kwetu ya kwamba watu wa ODM wasipojipanga watapangwa na wataibishwa mwaka 2027, kwa sababu mtukufu gavana Simba Arati ameona kwamba kuna mchezo unaletwa katika ODM. Mimi swala langu leo nataka kuuliza, nimeona kiongozi mmoja ambaye anaitwa Ngondoweri, nimeona mwingine ambaye anaitwa John Mbadi. Swali ambaye nataka kuwauliza, swali ambaye ni rahisi, John Mbadi ndio mtu ambaye amekuwa minority leader akitumia GK katika serikali ya Uhuru Kenyatta, lakini ukionda katika constituency wake gari inakwama, hadi yeye mwenyewe anakwama ni matope. Akiwa leo katika kwenye mkutano kule Migori, badala aongee kuhusu mambo ya wale watu ambao maathirika kule kwenye bahari kule kwao kule Seka, yeye kazi yake ni kushutumu wana UDA. Nataka niwaambie pia Ngondoweri, siasa ya UDA na ODM haitafanya mjaluo tajirike. Siasa ya UDA na Nyanza haitafanya mjaluo kuwe bilionea. Siasa ya UDA na ODM haitafanya barabara ambayo imekwama Homa Bay County na Migori County na Siaya County na Kisumu County ipigwe lami. Tutoka siasa kujinga, ukumbafu, ukiritimba, nojinga zoom. Enough is enough. Siasa ya kuenda katika kwenye rally kupango kumbafu nojinga zoom ya kuongelea wengine imefika, tuwache sisi kama Jaluo. Iteni siasa ya jamii ya kufanya jinsi zile samaki ambayo inatolewa kule bahari inaweza kufaidi mukazi ya Luo Nyanza. Sio siasa ya kujinga ya kuweka wazee kwenye kiti yenye faida kwa Mjaluo. Tutoke kwa siasa ya ujinga, ukisimama kwa podium ati mimi Raila Odinga akiniambia niende Addis Ababa kwa mambo ya ODM nitaenda. Siasa ya kumbafu ni nini? Ngondoweri amefanya Homa Bay? Ni nini Ngondoweri amefanya Homa Bay? My friend, kila mtoto anacheza kwa mlango ya mama yake. 2027 Ngondoweri utacheza kwa mlango ya mama yako. Reason ni hii. Kama unataka kujua ya kwamba siasa ya uligani sunojinga, mheshimiwa James Wadai ambayo ukienda ukuja constituency imetengenezwa vilivyo, hakukuwa katika siasa ya kumbavu kama hiyo. Imefika Wajaluo tutoke kwa maandamano. Tunataka kusikia viongozi wakisimama kwenye jukwaa wa kuongea katika mambo ya kufaidi Mjaluo, sio mambo ya maandamano, sio mambo ya UDA na ODM. Hatuko hapo. Mheshimiwa Simba Arati ukienda kwa Kisii ameleta kampuni ambayo inatengeneza mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka, mafuta ya nywele na sabuni. Kwa sababu gani? Wanatumia mali zao ya avocado. Alafu wengine vinyangariko wanatuambia sasa yudi ya Luo Nyanza. Kumbafu bwana. Tutoe kwa sasa kumbafu na ule gani zuri. Vijana wa Jaluo ni maskini kwa sababu hao wana siasa. Akili yao ni kufikiria UDA, ODM. UDA atuleti pesa kwa mfuko. Atuleti faida. Atujengi barabara. Leo kule Migori nilikuwa nafikiria wanaweza kuongea juu ya Soni Suga ambao wao mwenyewe ndio wamechangia kuanguka. Muda akwambia anaweka matako yako hapa Nairobi, akienda kula anatuambia siasa ya UDA na ODM. My friend, tunataka kujua jinsi Soni tamuka. Tunataka kujua jinsi itajengwa viwanda kule Homa Bay. Tunataka kujua jinsi Uchira atajenga viwanda kule Migori. Tunataka kujua vile Nyongo atajenga viwanda Kisumu. Tunataka kujua jinsi James Orengo atajenga viwanda kule Siaya. Sisi hizo jinga ya ugalizumu ya maandamano. Tumekufa muda mrefu kwa maandamano. Enough is enough, viongozi kutoka Luola. Enough is enough. Tuite kongamano ambayo inajadili maslahi ya Mjaluo, si maslahi ya ODM na UDA. My friend, mimi sikuli ODM, sikuli UDA. Nataka kuuliza Ngondoweri kitu moja, mama wanasema wao watu wao ni watu wa ODM. 2022 mheshimiwa Guas alipoteza kura 1700 Luo Nyanza kwa sababu kumbafu na uligani sumu yao.
Alafu nakuja kura fariji Raila Odinga wao baba. Enda tu hadi sababu tuko na wewe. Uko na wewe kufanya nini? Kura Raila Odinga imelala. 1700 Luo Nyanza 2022. Alafu anatuambia sasa hapo. Oh. My friend, tuongelee kuhusu maendeleo ya Mjaluo. Museveni ametuua kule bahari. Anatunyang'anya kilo kucheo samaki zetu. Zile boat wameuliwa watu wengi. Wengine wamedhulumika. Alafu viongozi ambao tunawategemea bado wanaongea siasa ujinga ya UDA. My friend, heshima lazima idumu kati ya viongozi na wananchi wa Luo Nyanza. Mimi nikisema rati ni kiongozi. Ni kiongozi na matendo. Simbarati sio kiongozi tu. Simbarati kiongozi na matendo. Ukiona Simbarati kuna matendo. Alipokuwa hapa mbunge Nairobi hapa Dagoretti, vijana 400 walikuwa na pikipiki kwa jina ya Simbarati. Kweli. Leo Simbarati kule Kisii kuna kampuni. Alafu wengine watuwapiga siasa ya ODM na UDA Luo Nyanza. Enough is enough. Ken. Jambo langu kwa dakika moja. Kuna mjinga fulani amekaa kwa TikTok ambaye anajulikana sijui Omolo 8. Omolo 8. Obina sio rika ya mama yako, sikia vizuri. Pili, Obina sio rika ya baba yako. Tatu, Obina sio rika yako. Ukizaliwa na umaskini, kufa na umaskini. Uwezi kuniambia kwamba sasa Obina ni mwenye channel. Ameniita kunioji. Alafu sasa wako bina control mtu ambaye vile anaongea katika kwenye channel yake. Wewe ni mtu kumbafu, ni ujinga nyana akili bwana. Mataka. Heshimuni, Ogobina ni Mjaluo mwenzetu. Kijana huyo anajituma vilivyo. Kijana huyo anafanya kazi jinsi inatakikana. Munitaje Wajaluo ambao wanajituma kama Ogobina? Hakuna. Hata mbunge hakuna mbunge anatuma anajituma. Jinsi Ogobina anajituma. Hakuna. Heshimuni Ogobina. Muache kukuja kwa ndani wa Ogobina. Okweli nauma. Ya kwamba viongozi waliochaguliwa Luo Nyanza wa bunge. Naweza kutajia mbunge moja. Only mheshimiwa James Opio Wandayi peke yake. Ndiye anafanya kazi. Luo Nyanza. Babu ambao wanatoka. Babu ni Nairobi. Babu ni ya Nairobi. Babu anafanya kazi Nairobi, si Nyanza. Kule Luo Nyanza ni James Opio Wandayi anafanya kazi peke yake. Mheshimiwa Junet nikimalizia. Umekuwa cartel. Umekuwa jambazi. Umekuwa buroka. Umekuwa mnyenyesaji, umekuwa mdhulma mkubwa, mwenye ramu mkubwa kama Junet. Junet na Kennedy Oindi, mambo ya sitima ya kwetu, mutarudisha bwana. Junet, lazima turudishie sitima. Kwa ward, opasi sub location, hatutakubali mheshimiwa Junet na hawa goons. Imefika, sisi kama wana suna constituency, tuondoe Junet, arudi kwao. Junet imefika, arudi kwa punguza bangi bro. Ndio maana unasema tuli anaoa vijana, anaoa watoto wadogo. Lazima Junet awache kiti ya mbunge ya Suna East. Kama hata leta sitima na mambo ya Kennedy Oindi, buroka mkubwa kukataa wananchi wa Pasi sub location kupata sitima. Junet enough is enough. Sisi hatukuli ODM, tunataka maendeleo.